Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Subscribe. Turn on the post notification bell. Apo chini manze si bali. Ali apo chini. Lapo kutie video, make sure kwanza ume like. So wadao manze, leo nimekaa na video. On today video, I wanna answer most of your questions. I've been receiving on my Instagram story, so I have around 5 to 10 questions which I normally receive like daily on my Instagram stories. So the first question, am I dating you? Yeah, me si joy. Sine ujibu like nikotu hapo, nikotu saa. Tuseme nikotu saa. Nikotu saa, nikotu. Nikotu ka naira. Nairobi. The other question. Nikona miaka ngapi? How old am I? Ayesi unajua jo? 22. Kwa miaka 22 na tayari 25 next year. But sasa niko 22. Next year nafikisha tu miaka 25. Another question. Body count. Body count. Body count nimefika 60. Tuseme ya hii mwaka sina, sija record hii mwaka. Lakini kwa miaka zingine tunayosema ai iko tu mahali pake, yani iko na standard yake, lakini tunaweza round off, si ndio? Iko wapi? Adisi darada, but iko tu saa, yani iko tu saa, lakini mwaka bado sija hesabu vizuri, yani sijaweka kwa counting, but nikipanga nitawashow. Nitawajibu yani next time shoot video ina hii nitawajibu. Alafu the third question. Nasomea wapi? Alafu naishi wapi? So nasomea wapi? Nasomea TUK. Wenye anajua TUK, TUK iko around CBD hapo railway, hapo hivyo university flying itangwa Mudhaiga, inaitangwa Muthurwa University. Hapo ukipiga lap moja, ukipiga lap unajipata CBD hadi. Alafu the fourth question. Ni nne, si ndio? Swali ya nne. Niliingia IG lile. So nilijoin Instagram that year March 2018, that is March, when I joined. Bado niko ndani na siachi bado. Alafu another question number 5. Kuna swali hapo hivyo leo amekuwa akiniuliza, "Hey Finesse, wewe ni mkuu, unatumaga fare au umeshatuma fare?" Babe, alikula fare. Kibaya sana. Eh, nani ajituma fare by the way? Wewe kama uko hapa kwanza ndio ajituma fare, ama ajituma fare. Wewe ni Illuminati by the way. Hadi unafaa kuja subscribe hapo, unaniletea mashetani hapa. But ni shetu mafare. Lakini ni kitambo. Kitambo, I think back in 2018. Alafu naulizwa kama nakuoga na swali lingine ni kama nakuoga na tat. Niko na tat. Lakini hakuna mse anajuanga. Nitethinka kuwa mse ashiaona, but ni mkikomenta hapo chini mnadai kuiona, my next video itakuwa kuonesha tat yangu, but niko na very special tat kwa mwili yangu. Vila mjima aliko. But mki hapo comments zikinibamba, nitaongezea video hapo hivyo ni wa show. Alafu, another question,
kama ni share to break hiyo. Mara kibao. Disappointment, eh, mara kibao, mara kibao. Imagine, eh, chest pain. Maumivu yamezidi. Kifua inaniuma nikikumbuka, so sitaki nianze kwenye baraza hivi mbele kitu, so pale ambapo jo nilielewa hizo ndo maswali zile nimejibu. So next maybe nitakuwa nafanyia video kama hizi kila wiki na nawapatia episode moja nikiwajibia maswali hapo. So kama kuna swali uko nayo unaona ni meja sana yenye unijui unataka ni record kitu yote unafili unataka kuniuliza ama unataka kunijua, niulize hapo hivyo kwa comment section, mi tajibu. Nitarekodi video kama hii alafu ni wajibu hapo hivyo, alafu usahau like, dislike or comment, kila kitu hapo hivyo usahau kufanya hapo chini. Make sure umesubscribe, turn on post notification bell. Boom boom, kifinesa hapo hivyo, alafu don't forget to follow me on Instagram pale kwa mkuu manze finesa lara, manze pale YouTube na Instagram. Okay.